Habari, mambo vipi traders? Karibuni kwenye channel ya Digala Forex. Tuendelee kujifunza kuhusu kutrade Forex na mbinu mbalimbali za Forex na namna jinsi ya kusoma candlestick na kusoma market, jinsi ya ku analyze market ili uweze kupata matokeo chanya kwenye kutrade na unavyoona trade kwenye biashara yako ya Forex. Na leo tutazungumzia kuhusu candlestick. Tutazungumzia candlestick za aina mbili, ambapo tutakuja kuizungumzia candlestick ya aina ya kwanza ambayo ni bullish, lakini pia tutaizungumzia candlestick ya aina ya pili ambayo ni bearish version, ambayo hii ina represent sellers. Kwa hivyo hakikisha kwamba una subscribe kwenye channel Digala Forex, una comment, una like ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video mpya kila ninavyokuwa naachia tutorial zangu za mafunzo mbalimbali ya Forex na jinsi ya kutrade Forex na mambo mengineyo kama hayo, kama cryptocurrency na vitu vingine vinavyohusiana na trading. Kwa hivyo moja kwa moja bila kupoteza wakati tuendelee na somo letu la leo. Na leo nitakufundisha kuhusu buyers na sellers ambao wanakuwa represented na hizi candlestick za aina mbili. Na mara nyingi utakuta buyers wanakuwa represented na candlestick yenye rangi nyeupe, na mara nyingine utakuta sellers wanakuwa represented na candlestick ya rangi nyeusi ama rangi nyekundu. Kwa hivyo lakini rangi hapa sio issue sana, cha kuzingatia hapa unatakiwa ujue kwamba utofauti kati ya buyer na seller, then basi utofauti wao ni kwamba kwa kesi ya buyer kesi ya buyer ambao hii tunaita ni bullish candle inaanza na open chini, then juu ina close, bei ya chini open price, chini hii ni open price na juu hii ni closing price. Unaona? Kwa hivyo basi buyers wataanza chini, itaanza opening price na juu itafuata closing price. Lakini alkazalika na hawa sellers na wenyewe sellers inakuwa ni kinyume chake. Sasa itaanza na close price na kisha itamalizia na open price OP. Kwa hivyo cha kuzingatia hapa sio rangi, hizi rangi ni mara nyingi tu nimekuelewesha hivyo kwamba kwenye platform nyingi za kutrade huwa zinatumia rangi nyekundu, nyeupe na nyeusi kutofautisha kati ya bullish na bearish. Lakini sasa cha msingi hapa unatakiwa wewe kujua ni kwamba, kwa sababu rangi sio kitu cha msingi sana, cha kujua hapa ni kwamba opening price na close price. Bullish candle open price inaanza chini na closing price inafuata juu, na bearish candle closing price inaanza chini na open price inafuata juu. Kwa hivyo hicho ndo kitu cha msingi na cha kuzingatia sana unapokuwa unataka kutrade kwenye forex au unapokuwa unataka kufanya biashara ya trade au kujifunza mbinu mbalimbali za kutrade. Kwa hivyo basi ili upate kuelewa kwa kirefu zaidi twende moja kwa moja tukajifunze sasa namna gani unaweza uka trade tukajifunze namna gani unaweza uka trade kwa kutumia hizi candlestick za aina mbili ambazo ni bullish na bearish. Lakini moja kwa moja kabla tujaendelea sana nataka ni kuonyesha utofauti kidogo kati ya bullish na bearish ili iwe rahisi wewe kuzitambua hizi candle unapokuwa unakutana nazo kwenye chart. Bullish tuanze kudili kwanza na bullish candle. Bullish candle kuna wakati unaikuta ndogo na inakuwa ina mkia yake hivi na kuna wakati mwingine unaikuta bullish candle ambayo inakuwa ni ndefu kubwa na inakuwa ina shadow namna hii. Hizi zote ni bullish. Unaona, hizi zote ni bullish candle na wakati mwingine wakati huo huo kuna wakati bearish pia utaikuta ndogo unaikuta ina shadow zake hivyo, lakini kuna wakati bearish pia unaikuta ndefu ambayo inawakilisha sellers. Naona? Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa ujue kwamba kwa nini candle ya bearish inakuwa ndogo? Kwa nini kuna wakati candle ya bullish inakuwa kubwa? Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa ujiulize wewe mwenyewe kichwani, unakuwa unajiuliza tu wewe mwenyewe huku unaendelea kutafakari chart zako. Lakini kama uko unaendelea kujiuliza, nataka nikupe majibu sasa hapa. Tuanze na bullish ambayo ina represent buyers. Kwa nini bullish inakuwa ndogo? Ukikuta candle ya bullish imekuwa ndogo kama hivi, basi ujue hii hapa hawa ni buyers. Basi kama ni buyers hawa ni weak,
buyers wapo weak. Buyer hawana nguvu kiasi cha kwamba wanaweza wakaliteka soko. Hawana nguvu hiyo. Kwa hivyo ndio maana unakuta ikendo na yenyewe inakuwa ndogo kwa kiasi hicho. Kwa hivyo hawa ni weak. Tunasema buyers are weak. Buyers are weak. Kwamba hawana nguvu kiasi cha sasa kuweza kuliteka soko. Ndomana inakuwa inatokea hii formation ya kendo inakuwa ndogo. Hawana nguvu kiasi hicho. Lakini alkazalika, tukiendelea tena, utakuta kuna kendo hiyo hiyo, ya inawe represent buyers, lakini this time unaikuta kubwa. Unaona ina mishado zake. Kwa nini unaikuta kubwa? Manake hapa buyers are stronger. Umeona? Buyers are stronger. Buyers wana nguvu kiasi cha kuliteka soko. Ndio maana unaikuta ikendo inakuwa ndefu na hakikisha imekuwa ni ndefu, ni ndefu kubwa kabisa. Kwa hivyo ukikuta kendo ndogo basi moja kwa moja kwenye akili yako tengeneza psychology kwamba hawa buyers ni wachache kiasi kwamba hawana nguvu ya kuliteka soko. Lakini ukikuta kendo kubwa basi jua kabisa kwamba hapo kuna strong buying forces. Kuna nguvu kubwa ya kununua na buyers wana nguvu na muda wote wanaweza kuliteka soko. Na alkazalika hii ina apply the same apply kwenye bearish version. Kwenye bearish version sasa unaweza ukaikuta kendo ya bearish na yenyewe ni ndogo. Ni ndogo hii ambayo ina represent seller, then it mean kwamba hawa sellers hawana nguvu kiasi cha kuliteka soko. Manake wauzaji ni wachache, hawana nguvu hiyo kubwa kiasi cha kuliteka soko. Na alkazalika unakuta muda mwingine unaikuta kendo hiyo hiyo ya seller lakini ni ndefu na ni kubwa. Manake it means kwamba hawa sellers wana nguvu na wapo stronger. Na wanaweza wanaliteka soko muda wote kwa sababu wana nguvu, ndio maana unaikuta kendo imejaa full. Umeona? Kwa hivyo unatakiwa uangalie sana unapokuwa unasoma chart, unapokuwa una analyze chart kwenye masoko mbalimbali ya kutrade, unatakiwa uone unaangalia formation ya hizi candlestick, unaangalia maumbo yake, je, ni kubwa ni ndogo, then unaisoma una determine kulingana na umbile lake jinsi ulivyoiona hapa. Lakini cha kuzingatia ni kwamba ukikuta candle ndogo, then jua kwamba kama hao ni buyers then hawana nguvu kubwa, ni wapo weak. Kama hao ni sellers pia alkadhalika hawana nguvu kubwa, wapo weak. Lakini ukikuta kendo kubwa ambayo kama ni represent buyer, then jua kwamba buyers wana nguvu na wanaweza wakaliteka soko wakati wowote. Kwa hivyo kitu cha kuzingatia ndo kama hivyo. Na ukitaka kupima ukubwa au ukitaka kujua kwamba buyers wana nguvu, hakikisha hii kendo ni ndefu. Yani hakikisha hii kendo imekuwa ni ndefu kiasi kwamba inakuwa ni kubwa kuliko nyingine. Umeona kuna ukiangalia tu ukifungua chati zako utaona kuna formation mbalimbali, unakuta kendo zimekaa formation mbalimbali, lakini utaona tu kendo kubwa ina form vipi, utaona kendo kubwa inakuwa formation yake inakaa vipi ukiziangalia zile kendo zilivyokuwa zimekaa kwenye chati. Unaona? Kwa hivyo basi huo ndio tofauti kati ya buyers na sellers kwenye forex market. Lakini kabla tujamaliza twende tukaangalie kitu kidogo sana ambacho sometimes unakikuta tuanze na hawa bullish version. Unakuta kendo ya bullish lakini unakuta imekaa kama nyundo. Unakuta imekaa kama nyundo hivi, ina mkia mrefu shadow kuelekea chini, lakini hapa shadow inakuwa ni ndogo sana. Unaona, unaikuta kendo imekaa namna hiyo, na hii ni bullish, hawa ni buyers. Unaona, hawa ni buyers, lakini unaikuta kendo kwa nini imejitengenezea mfumo huu. Kwa hivyo lazima uelewe hii formation, kwa nini kendo imejiform kwa namna hii. Kuna sababu behind, na sababu yake ni kama hii ifuatayo. Ukikuta kendo yote imekaa mfumo huu basi jua kabisa kwamba hapo kulikuwa na sellers walishusha bei, lakini kwa namna moja au nyingine wakaja buyers wakaingia kwenye soko na wakalazimisha kuipandisha bei na bei ikapanda juu. Na hii signal ni signal muhimu sana ambayo inatumiwa na matrader wengi sana wakubwa. Na hii signal ukikuta kwenye downtrend basi izingatie sana, kwa sababu ukikuta kwenye downtrend inaleta idea kwamba au inaleta viashiria kwamba bei inaweza ikapanda, kwa sababu inaonekana buyers wameliteka soko, sasa wameingia wamewalazimisha wale sellers bei kupanda, maana seller walikuwepo hapa na wakaishusha bei. Kwa hivyo hii tunasema tafsiri yake ni kwamba kwanza sellers walikuwepo, sellers wameishusha bei,
lakini kwa namna moja au nyingine wakaja buyers wakaipandisha bei. Unaona? Kwa hivyo katika hii tukichukulia hii kama vita kati ya buyer na seller, then tunaweza tukasema kwamba buyer wameshinda hapa. Kwenye hii candlestick moja tu tunasema buyer wameshinda. Na hivyo hivyo unaikuta kwenye hii ina apply kwenye kwenye bearish version, unaikuta candlestick ya bearish, lakini unaikuta imekaa imekaa ndogo, lakini ina upper shadow fupi sana, lakini ina lower shadow fupi, lakini ina upper shadow ndefu kuelekea juu. Na hawa ni sellers. Then ukikuta candle ya namna hii, it means kwamba hapa kulikuwa na buyers. Buyers walikuwa wanaipandisha bei ipande juu, lakini kwa namna moja au nyingine wakaja sellers na wakalazimisha kuishusha bei ishuke chini na bei ikashuka chini. Na hii kendo ni muhimu sana, na unatakiwa uizingatie ukiikuta kwenye uptrend. Ukiikuta kwenye uptrend, then ijumlishe na trading signal nyingine, zote zikikupatia jibu moja, nenda ka trade na utapata mafanikio. Na hivyo ndivyo tunavyo trade kwenye masoko haya ya forex pamoja na cryptocurrency. Kwa hivyo basi ina majina mengi, kuna wengine huwa wanaita hii, kuna wengine huwa wanaita unakuta imekaa hivi, ina mkia mrefu kuelekea juu na mkia mfupi kuelekea chini. Kuna wengine huwa wanaita shooting star. Naona na nyenzake hii, kuna watu huwa wanaita wanaifananisha na nyundo, wanaita hammer. Kinyume chake wanaita hammer hii nyenzi, ambao ni bullish version, ambao unaikuta imekaa namna hii, ina mkia mrefu kuelekea chini lakini ina mkia mfupi kuelekea juu, na hawa ni buyers. Sasa hii watu huwa wanaita hammer sometime. Watu wanaita hama na wengine wanaipa majina tofauti tofauti. Lakini cha kuzingatia wewe ni umbile lake na formation yake, jinsi ilivyokaa, na ukiona kitu cha muhimu ni kujua kwamba psychology yake. What is the psychology behind the formation? Kwa nini imekuwa na umbo dogo? Unajua kabisa imekuwa na umbo dogo kwa sababu buyers ni wachache sana. Buyers hawana nguvu, ndio maana imekuwa na umbo dogo. Hiyo ndio psychology yake. Lakini ukikuta ina umbo kubwa, basi psychology yake ni kwamba buyers ni wengi na wapo stronger, wana nguvu na wanaweza kaliteka soko at any time. Kwa hivyo hivyo ni vitu vya msingi sana, na ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie sana unapokuwa unahitaji au unataka kujifunza kuhusu kutrade forex. Hivyo ni vitu vya kuzingatia sana ili upate mafanikio kwenye kutrade forex. Kwa hivyo na kwa nini umuhimu wa candlestick ni nini kwenye kutrade forex? Unajua candlestick, usione tu kwamba tunafundisha kuhusu candlestick, tunafundisha kuhusu candlestick. Candlestick zina umuhimu mkubwa sana kwenye maisha ya trader. Yani trader, wewe candlestick ndo Biblia yako. Kama wewe kama trader, candlestick ndo Bible yako. Yani utakio wenao mda otu na uinywe, uweke kichwani na uielewe. Sababu hile ndo itakayo kulaisishia kuyasoma masoko na kujua kwamba soko linaendaje na lilikuwaje before na linaendaje after, na wewe uchukue maamuzi gani kulingana na jinsi soko lilivyokaa. Kwa hivyo candlestick ni somo muhimu sana la kuzingatia. Ni somo muhimu sana la kuzingatia. Wala usizani kwamba utaweza ukatrade forex bila kujua candlestick. Utakuwa unajidanganya, kwa sababu candlestick ndio lugha ya trading, ndio lugha ya kutrade, na ndio lugha ambayo masoko yanakuwa yanaonyeshwa katika lugha ya candlestick. Kwa hivyo lazima uelewe na lazima ujue kwamba kwa sababu candle inakusaidia wewe kupata information ama taarifa kuhusu bei ya kufungulia, na bei watu ambao waliingilia, na bei ya watu ambao walitokea kwenye soko. Ambapo inakusaidia kupata idea ya mwelekeo wa bei na kujua bei itaendaje. Sababu ile candlestick, kama nilivyokuambia mwanzoni, kuna opening price na close price, bei ya kuingilia na bei ya kutokea. Kwa hivyo hii candlestick ukizisoma na ukazijua, zitakusaidia wewe kufahamu na kujua kwamba bei ya kuingilia ilikuwa ni ipi na bei ya kutokea ilikuwa ni ipi, na sasa inaweza kukusaidia wewe kupata idea ya kujua mwelekeo wa bei in the future, kwamba bei itakuwaje. Kwa hivyo leo nilikuwa nakupa tu rasharasha juu ya hizi candles za aina mbili, ambazo ni bullish na bearish, na tukaistudy bearish tukaiona ina maana gani, na nikaja nikakuelezea kuhusu bullish pia, nikakuelewesha kwamba bullish ni buyers na bearish ni sellers. Kwa hivyo ni wewe kukaa na kufungua chati yako na kuanza kufanya practice na kuanza kufanya mazoezi wewe mwenyewe, unakuwa unaangalia, una analyze zile chati,
unaangalia, unaitafuta strong buyer, unatafuta strong seller, unatafuta strong weak buyer, unatafuta weak seller. Yani wewe mwenyewe unakaa una analyze chart, unajifunza wewe mwenyewe, unakuwa unaangalia, unaona hapa hii nimeona candle ndogo, it means kwamba hapa buyers ni wachache, hapa it means seller ni wachache. Kwa hivyo unakuwa unapata idea ya kwamba kwenye soko nini kinachoendelea kwenye market. Kwa hivyo nilikuwa tu nakupitisha kidogo kwenye hizi candlestick anatomy kidogo, kama rasharasha uweze kupata picha na uweze kuelewa. Hakikisha una subscribe kwenye channel ya Digala Forex, una comment, una like, una subscribe, na unafuatilia vipindi yetu mbalimbali ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video mpya kila tunavyojiachia. Asante sana kwa kusikiliza video hii na kwa kufuatilia video hii. God bless your hustle.